Mapenzi ni kitu ambacho hakina sheria za kufundishwa darasani, wala hakina kanuni za kuandikwa kwenye vitabu. Ni somo linalofundishwa na moyo wenyewe, kupitia maumivu, furaha, machozi na hata tabasamu. Mapenzi huja bila kualikwa, na yakija hubadilisha kila kitu. Si mtazamo wako na hata maisha yako kwa ujumla. Unaweza kusema kwamba mtu fulani ameniumiza na sihitaji kuwa na mtu mwingine, lakini mapenzi hayapo hivyo. Unaweza kujikuta umekaa siku mbili, siku ya tatu ukatamani kuwa na mtu mwingine, kwa sababu hatuwezi kushindana na hitaji la moyo. Pia mapenzi ni kitu ambacho hukufanya umkumbuke mtu hata katika kelele za dunia. Ni pale unapokuwa peke yako, lakini uhisi upweke kwa sababu kuna mtu anaishi ndani ya mawazo yako. Ni nguvu inayokufanya uamini kesho hata pale jana inapokuumiza. Mapenzi hukufundisha subira, hukuvuta na kukutoa ubinafsi, na hukufanya ujione mdogo mbele ya furaha ya mtu mwingine. Hayo yote ni mapenzi. Lakini pia mapenzi ni kitu ambacho hakihitaji utajiri ili yawe kweli. Hayahitaji zawadi kubwa wala maneno mazito kila siku. Wakati mwingine mapenzi ni kimya, kukaa na mtu bila kusema chochote, lakini mkahisi kila kitu kiko sawa, na kuangalia macho ya mtu na kuona usalama. Ni kushikana mikono na kuhisi kama dunia imesimama kwa sekunde chache. Lakini pia mapenzi ni kitu ambacho huumiza, lakini maumivu yake yana maana. Ni jeraha linaloweza kufundisha thamani ya kujali. Ni machozi yanayotiririka usiku wa manane, lakini asubuhi yanaacha moyo ukiwa umeimarika zaidi. Mapenzi ya kweli hayaangalii matatizo. Hukaa, hupigana, huumia, lakini hayachoki kukufundisha namna ya kujipenda mwenyewe. Na cha mwisho zaidi kuhusu mapenzi, mapenzi ni kitu ambacho hufanya umsamehe mtu pale kila kitu kinakupa sababu ya kuondoka. Ni kuchagua kubaki, si kwa sababu ni rahisi, bali kwa sababu moyo wako umeamua. Ni kujua udhaifu wa mtu mwingine, lakini bado unampenda, na kuona makosa yake na baada yake, na bado unaiona thamani yake. Kwa kifupi, mapenzi ni kitu ambacho ukikikosa maisha huhisi kuwa matupu, na ukipata cha kweli hata dunia inageuka dhidi yako.